Hey guys, mkwaje mko sawa? Karibuni sana. Welcome to another episode of Shots by Runyu. If you're new here, karibu to the channel. Subscribe kama uja subscribe. Na tuchapiane tupigane story. Kwa hii series, tupigane story zetu. Tuko tumeva vitu fupi, shots na kwa kifupi. Wani mjanja na jomu pata yo story. Manze karibu sana, share na mabeshte, comment section. Kama uja watch the previous episodes, make sure mwacha. Mana mna gani? Na niko place inaitwa State My Gardens, upande wa Karen. Tembea jamaa, tembea ukamu udishi, letana ka date hivi kidogo kidogo. Usiban kama mimi venye nilibana kwa date zangu, at least tuwe ni mjanja sai. Kama hujui naongelea nini, cheki previous episodes. Ama namna gani? Hapo sawa. So leo story yangu ni inaipeleka niko class 7. Niko class 7 alafu ita mtuko tu mtaani, tuko tu home. Niko na mabrother wawili wadogo. So home ni mzae, mama, sistangu, alafu mimi, alafu mabro ilu wadogo. Niko class 7, mwenye mefuata, ito wando, wando ako class 5, alafu timo the youngest, ako 2 classes, 5, 4, 3, ako class 3. Mimi nimekuwa tu, niliko tu mpe mischievous. Sizi kuambia yeye deal toka wapi, but iliko ujinga ya, nataka kuona nini, mabro zangu wanaweza fanya nini. So tulikuwa mzae alikuwa by wheelbarrow. Sia UDA wheelbarrow tu. So tulikuwa na ile tabia ya kuride. Sana kalia pale mbele, alafu unatoka nayo teke, si bado ni vipio time unatoka nayo chua da nini maenda mbe kimbia. So hii ndio ilikuwa game. So ilikuwa hiyo tulikuwa cheza futa pia home. Na makazini zangu tulikuwa cheza chaba bacha mama. Tulikuwa cheza chobo ua na ball, tulikuwa tunacheza hide and seek. Itakwati, ilikuwa inaitwa Tihunia. Ilikuwa inaitwaje? Hide and seek. Aki ilikuwa inaitwaje hiyo kitu ba? Hide and seek na Kikuyu. Natrai kukumbuka hiyo jina but ready. Sisi tulikuwa tunahitaji. Okay. Anyway, nikikumbuka nitaandika mahali, nisipo niambie kwa comments. So zilikuwa games mob. So ile kila mtu amecheza, tumecheza ball, tumechoka, ilikuwa around I think kitu 2 hapo, 2 p.m. Home kuna Maria yuko na Buda yuko. Sisi tume maintain tunacheza tukivie tu makuzo, tumecheza ball, tumechoka. Cha baba cha mama tumechoka. Tabo. Ilikuwa inaitwa Tabo, nimekumbuka. Tabo, hide and seek. Tumecheza hiyo, tushachoka. So tume maintain tu. So mi ushiona watu wakichoka ama ukiboeka unaanza kukua na unakuwa tu crazy na zile vitu unafikiria. Idle minds, they are not very nice. Usikae idle by the way. Changamkia kitu fulani, sawa. So your time juu ya kukua hiyo, I think ilikuwa idleness, tushachoka. So tunaanza kuchoria angalia mabrother zangu na shule. Ah, see. Naweza wafanyia nini? Naweza do nini? Idea can hit. Sikama uji subscribe. Siu subscribe manze, usikatae, subscribe. Juhu labda unawachigi alafu uji subscribe wana. Alafu unawambia nili du nini. 5, 4, 3, 2. Subscribe, sawa. So, mini wapata idea crazy. Nikaena niku, kulikuwa, bethi ilikuwa season ya avocados. Alafu huko kulikuwa na either drinking chocolate ama ile inaitwa jili kuna ile nyingine kali zaidi drinking cocoa I think so. Hiyo ni season ya avocado. Mimi siwezi waambia hii kitu ilitoka wapi. Nikajiambia sisi naweza watengenezea paste, sisi naweza changanyisha vitu kadhaa mbili tatu, waone pia mimi ni chef. ni watengeneze kapesi tu kazuri neza wa feed. Bila kangu mwenye mfuata, hako nataka ujinga kaya yole, hako nataka ujinga. Timo alikuwa na entertain ujinga zangu once in a while, but bila kangu mwenye mfuata, hako nataka yopuzi. So, nika chukua avocado, kwa kuna miti za avocado ho. So, nikaena, nika kata avocado kadha, nika chota, nika kwa container, nika chukua cocoa, nika kwa container, nika mix. Love guess niliongezea nini? Nikaongezea Vaseline. Nikaweka
nikaweka Vaseline kwa hiyo mix. So plan yangu ilikuwa ni niwaambie mzee chiki ini avocado na coco. Ziko sawa hizo unaweza kula. Utahara labda bado unaweza dish. I think ni face yangu ili nisell. Nikienda kwa brother yangu Freddy Mehmet potato wando. Nikienda kwake ila ni uso aliona nikimwambia aume. O kwa sababu nilitengeneza kuna kijiko moja sio lazima ningeprove ati mimi nakula. So kuna kijiko moja niliuma nini peke yake inaitwa avocado peke yake na chocolate. So hiyo nilikuwa najua iko sawa inaweza kula. So mimi nikauma. So nimeenda nimekimbia hato timo. Kei shika. So nikamwambia shikeni mkule hii. Hey, ndio nimekaa kama so mimi nikauma kijiko ya kwanza. Mimi sijui I don't know what gave it away. But wando aliangalia kana umse kuna kitu mischievous anafanya. Brengo akakataa. Wando akasema zi hiyo kitu sikuli. Yeye ndio kuna wheelbarrow yeye ndio ana ride. Na akaanza kuenda. Ameanza kuenda. I can't remember the alikuwa amebeba mtu hiyo time mama alikuwa amebeba msee. So Timo amekaa I think Timo alifall too for the trick. Timo akauma. So ile kumuumisha. So namuumisha ni kepa juu najua nini kwa hapo ndio. So namuumisha sio tu kile yak. Ile kitu amekula man ni Vaseline, coco na avocado. Aka shout. Ndio haya maguta. Makui haka na avocado na coco. So ameambia kila mtu. So makuzo zangu wote wakapotea nyo alikuwa hapo I think pitali kwa wando bro yangu I think Karo alikuwa kazini yangu. Watu kadhaa tu wao walikuwaaga. So akaanza kuhepa. Ah mimi ni nani? Hiki tu lazima mkule. Ni kutoa watu teke. Nakimbiza nani? Wando. Hii lazima aume. Nimempeleka teke. Kumbuka, akona wheelbarrow. Na kikimbia, nakimbia nani. Kama ushai ride wheelbarrow. Ukiinua sana. Kuna ile kavi inakuja pale kwa mguu. Mali taya iko. Ukiinua sana, hii parts. Hiyo kavi ya pale mbele. Yukula. Chini, inainuka. So unaenda una fly over hiyo wheelbarrow. Nimetoa bro yangu teke mbio. Eh tumekimbizana tu kulikuwa compound nini tumekimbizana huko. Nimemtoa teke, I think alienda ka realize the only way naweza kimbia zaidi ni niwe kidogo. So kikimbia ametoka ikaenda ikachimba chini. Wheelbarrow ikainuka, akainuka nayo. Ikaenda ikaland, ujue ikiland normally unalandia zile miguu zake, hizi zingine za stands zake. Ndio zinakuga sharp, ilikuwa ya chuma, kuga zile sharp. So unalandia either na mbavu ama mahali fulani. Like kweli ni mwili yako lazima itagongwa mahali. Bruce ameruka na hivyo amegongwa. Eh acha apige nduru, acha alie. Uchungu inaisha. Sasa mimi najua jioni man, jioni ikifika. Mzee hataki kujua story. Eh nimebembeleza brother wangu huyo sijui nini, eh usiseme. Eh brother wangu amechoka na mimi. I think nilikuwa nimemchosha hiyo ikiona. Amechoka na mimi. Story ilienda ikafika. So mimi tunachini jioni. Kijana shaumia ile staff nishatupa. But timu wa shaumu anajua nini liko na wapea. Mzai na madha wakafika jioni. Ushei tense. Unajua mzazi wako. So unajua nini inafaa kuhappen. Kwa hiyo ni upuzi nilikuwa na. Nilikuwa najua nini inakam. What's coming? Jioni. Ni kuna kitu fulani inakam. Wadau. Buda alikam. Akambua story. Jubro bado naumu. Akika mauliza. Hata bro kama atake kunisema. Buda atamwangalia shimbe, ngiki ni wado, ngiki ulu. Lasa budi ikitu nilikuwa shitu. So, ni huku ni mbavu, anaumua, ikaleta bala. Buda akasema, Dani, uka. Muna kumbuka chenye niluambia buda mwa kini mbivu. Anytime ilikuwa gain happen nini? Kama ujui hiyo, watch the previous episodes. Utajua hiyo inamaanisha ganini. Down, na hiyo ndio ilikuwa jioni yangu. Kuwashwa na nikaambia upuzi ingine na wachane nayo. Yeah man, na avocado zangu bro, siku nini, hiyo tabia sikuirudia tena, na ikakuwa ni hivyo. Lesson hiyo time ilikuwa, ukikosea utatandikwa, ilikuwa gaiyo, but ingine ilikuwa upuzi, nilikuwa tu mischievous. Niambia, no, na nilikuwa na handa mabrother zangu, jumini nilikuwa the eldest.
Niambia kwa comment section. Nini brother yako mkubwa ama sister yako mkubwa ashaikufanyia? Ama wewe kama brother mkubwa ama sister mkubwa, nini ushaifanyia siblings wako wa less? Kitu ufala, kitu udulu, kuna babu ujinga. Okay, ni vitu wame lipeba brother zangu ujinga, but hiyo ndio nimekumbuka saizi. Hapo sawa? Hapo sawa. Kama kawaida, hiyo ndio mwisho wa story. Kama uje subscribe, make sure umesubscribe. Chapia mabeshte. Eh? Usihata history. Ama namna gani? Sindio? Hapo sawa. God bless. Shukran sana. Shots by Sir Runyu, Captain of Cool Kids. Shukran sana.